nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga story na Official Gachi. And of course natokaje? Na sisi ndo tumetoka hivyo hivyo kuja hapa kuweza kupiga na story na 96 Link pamoja na Bongo Plus TV. Naitwa Mr. Mama, tuzungumze naye maili matatu hapa atuambie, na niko live kabisa, nimesimama kwenye gari ya Range Rover ya kwake Official Gachi, milioni 200 za Kitanzania hizi hapa. Nimeza soma zake pembeni hapa. Uko poa Gachi? Yeah, I'm good. Mzima? Ni mzima, Mungu mwema. Mashallah, umependeza sana. Oh, thank you. Gharama hizi na wewe sasa hivi gharama. Of course ni gharama. Okay. Sawa, kabla tuje kwenye gharama nikupongeze kwa project yako. Moja kati ya project zako pia ambazo ni noma, tukupe maua yako. Natokaje na Hamadai, endelea kufanya vizuri, utaendelea kusikiliza na kitu poa sana. Uliwaza, nafikiri utakuwa uliwaza kuandaa ile ngoma kipindi ambacho tayari uko unajua gari ishatiki ni? No way. Wallahi Mungu wangu shahidi. Wimbo tuliurekodi 2024. Bana. Yeah, wimbo tu ulikuwepo. Mimi nina nyimbo nyingi sana ambazo zipo ndani. So nikaona yani unajua mkikaa na timu na yani I mean management yangu na nini, yani mnaona hichi kitu ni wakati wake, basi acha mkitoe tu, mimi hivyo tumetoa, lakini sio kwamba ni wimbo ambao eti kwa sababu nilikuwa na jambo fulani, no way. Kwa sababu nina ngoma nyingi kali sana, kali zaidi ambazo nyimbo zangu zote zilizotoka. So watu wakae mkao na kazi nzuri zinakuja. Yeah. Umekuwa unazisubiria nini pia hizo kazi nzuri Official Gachi, kwa sababu nafikiri ulitoa back to back project mbili katika mwezi huo mmoja ambao umeachia ngoma ya Hamadai pia? Yes. Yeah, of course. So not only hizo nyimbo mbili tu kama nilivyokuambia hapo before, na kazi nyingi. Hata kesho sishangae nikatoa ngoma mpya. So ni mipango tu na mipangilio yetu na management yangu. Yeah. Kwa hiyo watu wategemee kuanzia sasa, wategemee kazi mpya kutoka kwa Official Gachi. Yes. Gachi, unaamini baada ya kununua gari umegeuka pia kuwa mti wenye matunda ambao unapigwa sana mayo kwa sasa? Kwa sababu nimeona maneno yamekuwa mingi Gachi, badala pengine watu kusupport Gachi ameweza kununua gari akiwa kama binti mdogo, kama wengi wamekuwa na kupiga majungu hivi, unahimili vipi? Of course sijui nisemaje, kaza niseme kabisa, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Jambo la kwanza, jambo la pili, mimi binadamu wanisumbui. Of course nimeona hivyo vitu, hata mimi pia sikutegemea. Kumbe unaweza ukacheka na watu wanaweza kukunafikia, lakini mwisho wa siku kumbe hamna mtu anayependa mafanikio yako. So far mimi hainisumbui. Upende mafanikio yangu, usipende, wewe sio kitu kwangu. Mimi na choamini kila kitu, yani mimi naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, na kila kitu kinatokea kwa sababu ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Yani kwa hiyo mimi naamini katika Mungu. So uweze kumforce kila mtu akupende, by the way. Kitu ambacho pia mimi akinisumbui naelewa. Sijui unanielewa? Yeah, ila tu kitu kilichonishangaza ni kwamba okay, why nyinyi kila siku muwe nyie? Why not me today? Hivyo. Lakini mwisho wa siku wanachokifikiria kuniattack au nini vyovyote, mimi I don't care. And I don't care kwa sababu kipindi cha hustling zangu, nikiwa mimi binafsi, nikiwa na watu wangu wa karibu, management yangu hawakuwepo, hawajui ups and downs zangu. So mimi hainisumbui. Kwa hiyo kama wangekuwa wanajua lolote kuhusu mimi kweli ningeona okay, kuna jambo hapo la msingi, lakini as long as hawajui chochote kuhusu mimi, I don't care. Nachojali cha kwanza mimi namwamini Mungu, cha pili na focus katika kazi zangu na mipango yangu hivyo yani. Yes. Ambacho nimeshangazwa pia ni kuona moja ya watangazaji Juma Lokole kuzungumza kwenye kipindi na kubwa zaidi sio tu kuzungumza, amejaribu pia hata kuzungumzia project zako ambazo anasema hajui kama una priority kali, vitu kama hivyo. Kwanza ulipokeaje? Na natamani kufahamu pengine una mabaya yote na yeye, pengine hadi aamue kuzungumza kwenye kipindi. Kiukweli Mungu wangu shahidi, sina ubaya na sio tu yeye unamsema. Sina ubaya na mtu yoyote yule katika hii dunia. Sijawahi kumfanyia ubaya mtu yoyote, sina ubaya na mtu yoyote. So far lolote linalotokea ni mtu tu anajisikia. Of course kwanza mimi tayari ni mtu mkubwa, sawa. Kwa hiyo lazima watu watafute content kutoka kwangu. Sijui unanielewa. Sometimes media au kipindi akiendi,
mtu anatafuta okay, tufanye nini ili tuweze kuondoka, lazima tumzungumzie mtu fulani, tufanye kitu fulani. So pia ni kazi yao, siwezi kuwalaumu, siwezi kuwachukia. Mimi watu walinitafuta, Gachi, wamekudhalilisha, wamekudhihaki, washtaki, wafungulie. Of course nina vigezo vyote vya kufanya hivyo watu walivyonishauri, lakini mimi I don't care. Mimi najua ni wanatafuta ugali wao, you got me, wanatafuta ugali wao, wanatafuta kupeleka media zao, kazi zao ziende mjini. So ni sehemu ya maisha yao pia. Mimi najaligi sana kwa kila binadamu mwenzangu, kwa sababu mimi pia ni mpambanaji na wao ni wapambanaji wenzangu. Yes, so sijali. Gachi, ukweli umeweka mtu huru Gachi. Nasikia walikuomba hela, lakini wewe akasimama na mambo gani haya? Nafikiri baada ya kutoka sasa ndo wakaanza kuongea hayo maneno. Gachi, sema ukweli bwana, ukweli umeweka mtu huru, mtu wa Kiislamu wewe. Of course, kweli mimi ni mtoto wa Kiislamu na namwamini Mungu kuliko kitu chochote. Na mimi ni kitoto cha Mungu. Mimi nasimamiwa na Mungu. Yaani mimi msemaji wangu, mlinzi wangu, mpambanaji wangu, mpiganiaji wangu, yani kila kitu changu ni Mungu. Kwa hiyo namwamini Mungu, so that hicho kitu mimi sijui nikwambiaje, lakini walikuomba hela. Of course, yeah. Waliniomba pesa, walitaka, yani mimi kitu kilichonishangaza sio kibaya. Waliniomba hela ya lunch, right? Waliniomba hela ya lunch, na mtu anakuomba hela ya lunch, utampa hela ya kiwanja? So wameniomba hela ya lunch, nikawapa hela ya lunch. Kumbe wao walitaka hela ya kiwanja. I don't know hela ya mtaji. I don't know hela ya kodi. I don't know niwalipe mimi mshahara, which is not, mimi sijawaajiri mimi. Na kupaje mshahara mimi sijakuajiri, au labda hawalipi mshahara, mimi sijui. Ila mimi kitu nilichotimiza ni wajibu wangu na utu wangu kumthamini binadamu mwenzangu, right? So nilikosea nini? Hata kama nimewapa 1000, 2000, 2020 yangu, lunch 2020 haikutosha rafiki yangu. Mbona buku inatosha? Mimi of course kuna muda mtu unahitaji kula vitu vizuri zaidi, labda unaita Serena na nini, unakula labda laki, milioni hivyo. Lakini kuna muda nahitaji kula vyakula vya Uswahilini. Mimi naweza nikala hata chakula cha 1000, mlo mmoja 2000. So 2020 mtu amekupa, kwa nini usishukuru? Sitaki kuongelea sana kuhusu hayo. Kama nilivyokuambia, nathamini kila mtu, nampenda kila mtu. Kwa hiyo kama wao hawakushukuru, of course mimi kwangu it's okay, simchukii mtu. Nashukuru wao yani wao ni kama wanani motivate. Of course no, yeah. Waliongea kwamba mimi sijui kazi zangu waone. Kwanza mimi sitaki kuongea sana, nataka nijibu kuhusu kazi zangu. Utaona kazi zangu sasa hivi. Okay. Wanasema sijui sina kazi, sijui sina nini. Hata huyo aliosema kwamba sijui ajui nyimbo zangu, mliona. Amefanya challenges za. Najua kazi zako back in the days umepiga kina Genie sababu 2 years ago huko na Genie. Sawa. Huyo anayesema hajui kazi zangu alifanya wimbo wangu. Sikumuomba, sina ukaribu naye, sina mahusiano naye, siongee naye, sizungumzi naye. Lakini alifanya nyimbo yangu. Simlaumu na alikutana na kazi nzuri, akaifanya, akajisnap. Umeona? So, naomba nikwambie hivi, achana na hiyo kazi au kazi zangu zote zilizotoka. Kuna kazi nyingine zinakuja, kuna ngoma nyingine zinakuja ambazo zitasimamisha, sijui nisemaje, zitasimamisha mji au whatever na nini hivyo, ila kuna kazi nzuri zinakuja, so watu wajipange. Mashabiki zangu wakae mkao wa kutolea, mkao wa kupokea kazi. Tuko hapa kusubiria hilo. Tangu ununue gari Gachi, naamini pengine other DMs zimekuwa nyingi sana za watu aina mbili. Aina moja, watu ambao watakuwa wanataka sana msaada kwa sababu wanaamini Gachi sasa hivi ana fedha nyingi. Yaani kununua gari sio swala dogo. Aina ya pili ni watu ambao wanahitaji zaidi kuthibitisha Gachi ana michongo gani pia ya kufanya hii gari. Nafikiri tuanze na DM za watu wa aina ambao wanakufuata pengine kwa kulia shida. Gachi sasa hivi amekuwa na hela, tajiri, huyu sio mwenzetu, ametoa mbali. Of course nisiwe muongo. Hivyo vitu vipo, nakutana navyo, vipo sana. Siwezi kusema kwa sababu ya gari. Hata before gari. Hizo DM nakutana nazo, watu wanaomba Gachi, mimi na 1 2 3 ni support, nisaidie hivyo. Zipo DM nyingi, mimi sitaki kuongelea sana, ila ni DM. Unajua tu DM, yeah. Na hao ambao wanakuja pengine wanataka kuthibitisha nani yuko behind ya Gachi, nani amesababisha hizo milioni 200. Wafuatilie kazi zangu,
wafuatilia harakati zangu watajua tu. Wakitaka kujua watajua, lakini hawawezi kujua. Yeah. Tunaenda kumalizia, story yako na Haji Manara imekuwaje? Oh my God. Kuhusu Inasemekana Mkubwa alikukatia tiketi, mlikuwa mna safari ya kwenda wapi? kwanza kabisa sitaki kumwongelea. Kitu ulichokiona ndio kilichotokea. Yes. Ila tiketi alikukatia kweli? Jamani, ulichokiona ndicho kilichotokea. Sikia ulilipa kama ilivyo kaika nayo kutolea. Of course, mimi nina misingi yangu. Na nina misingi yangu mimi kama mimi, najiamini, najithamini na ninajitambua. Na pia nina watu wangu wanaonisimamia nyuma. So, siwezi kuruhusu kudharaulika, mtu anichukulie cheap anavyotaka yeye. Yes, so unapokuja ndivyo unavyokupokea. Yes. Ila Mkubwa alitaka mkafanye project gani labda nje? Jamani, no project. Ulichokiona ndio hicho, no project. Mkubwa alitaka replace nafasi ya Zailisa. Jamani, I don't talk. Sitaki kuongelea sana, lakini wewe jua tu ulivyoviona. Ndio hivyo. Sitaki kuongelea mimi. Mimi kitu ninachoweza kuongelea sana kwa sasa, watu wakae mkao kwa ajili ya kazi zangu mpya. Yeah. Ila wewe ndio ulipost lakini ule mchongo. Mimi niliposti nini? Uliona nimeposti wapi? Kukutana nao. Niliposti wapi? Mimi mwenyewe nimekutana kama wewe. Yeah. Ila Mkubwa na. Mwambie chochote basi. Kuhusu nini? Mkubwa Mungu. Unajua kubwa zaidi watu ambacho walishangazwa na ile na zile sauti ni kwamba Haji Manara alitaka muende nchi za nje mkafanye nini? Kwa sababu kama tiketi ni 1 million and something, maana yake ni kwamba ilikuwa ni kama sehemu fulani hivi aidha ya madili au ya kuenjoy. Ni ipi sahihi? Ni deal au ilikuwa ni enjoyment? Alitaka enjoyment na mimi sijui. Muulizeni mwenyewe alitaka nini? Mimi sijui, sina cha kuzungumza. Mimi nilifanya jibu wangu, nilirudisha pesa mtu alikuwa anaitaka kwa sababu sipendi dharau. Sawa, mwingine muulizeni mwenyewe. Ila wakati anakata tiketi mliwasiliana before. Jamani, au mwingine muulizeni mwenyewe. Nimefanya mtu alichokitaka. Sipendi dharau, nimerudisha pesa. Kwa sababu mimi pesa kwangu ni kitu kidogo sana. Milioni sio of course. Okay, sio 1,000,000 na 25,000. Ni 1,250,000. Kumbe sikuwa nimegundua, nilikuja kugundua before kwamba nilituma zaidi ya hiyo pesa. Yaani haikuwa 1,000,000 na 25,000. Ilikuwa 1,250,000. Yeah. Ya Mkubwa change mbaki nayo pia. Mimi sijui. Gachi nataka tumalizia at least gharama ya ulivyovaa Gachi. Kiatu nakiona very expensive, watch na nini, simu. Ongea sana, juu mpaka chini 500,000. Ukitaki kajinyonge. Jitundike kamba ufe. Umevaa? 500,000. Na gari? Gari 200,000, mavazi 500,000. Nimesimama na tajiri mkubwa sana. Tukijumlisha napata 7,000,000 za Kitanzania. Mnaitwa Mr. Mamen bwana. 96 Link na Bongo Plus TV katika viunga vya East Africa TV. Haya, 7,000,000.